Ameanza kazi ya kufanya kazi kanisani. Nataka niambie maaskofu, unisikize kidogo. Wanataka kutumia makanisa. Wanataka kushika maaskofu, mapasta, marebe. Nyinyi mkirudi kanisa muambie makanisa hivi. Hata Biblia inasema in the book of Isaiah 10:1-2 inasema hivi, kunyanyasa wananchi. Ni sawa? Inasema usitunge sheria ya kunyanyasa wanyonge, mayatima na wale widows na fatherless na kila mmoja ule wa chini. Sakaya alitudanganya sana. Akasema atakiunda serikali, ataanzia chini akienda juu. Sahihi. Gharama ya maisha iko chini ama iko juu? Iko chini ama iko juu? Na Sakaya alisema ataleta nini? Mambo ya ushuru imezidi. Mambo ya ushuru imefanya nini? Na umetaka waje niulize, waje niseme hivi. Sakayo ashuke. Ashuke. Sakayo ashuke. Omra power. Asante, asante sana, asante sana. Yungu nja untie. Kwa gonye nyate ni mondi ya ziyo. Nyate ni politia majani yao. Zakayo wapi?
chini. Zakayo wapi? Chini. Ugunja ria? Yeah. Watu wa Ugunja, nataka niwaambie hivi. Kule Nairobi tumewasha. Huku Ugunja lazima muwashe. Zakayo lazima toke wapi? Lazima toke wapi? Lazima shuke ende wapi? Lazima ende wapi? Ruto lazima jue ya kwamba wakati alipokuwa kikampeni alituambia ya kwamba elimu itakuwa ni bure. Simulisikia hiyo? Saizi elimu imekuwa more than triple. Saizi juzi watoto wetu walifanya KCPE. Watoto over 50,000 hapa nchini Kenya. Watoto wengine bado hawajaenda high school kwa sababu hakuna pesa ya kupeleka mtoto shuleni. Alafu wale ambao walikuwa high school ambao walifanya KCSE, hao watoto wengi hawajaenda university kwa sababu Zakayo anasema ya kwamba ili uingie university lazima uwe na 300,000. Niwaulize 300,000 kwa mana boda boda. Utachanga mpaka lini ili upate 300,000? 300,000 kwa mama mboga. Utachanga mpaka lini ili upate 300,000? 300,000 kwa baba yetu. Utachanga mpaka lini? Ya pili, Zakayo alituambia ya kwamba atapatia vijana wetu kazi. Mmepewa kazi? Zakayo alituambia mama mboga atatoka kwa kuuza mboga kwa kiosk, atagraduate auze mboga kwenye supermarket. Mama mboga uko na supermarket sahihi? Alituambia mwana boda boda atawacha kuendesha boda boda, atanunua matatu. Wangapi wako na matatu hapa? Kwa hivyo kule Nairobi tumeiwacha. Na tunataka mtushikilie mkia hapa chini. Na tunataka mbili na watu hapa chini. Kwa hivyo juzi mlisikia nili invite watu parliament. Na wakakuja bunge, wangapi waliona? Nataka nishukuru majenzi wote ambao walikuja bunge. Niliwaambia wakuje huko wakunywe chai, lakini walikuja wakakula pia ugali, wakakula pia mchele. Hata pilipili niliwawachia hapo na chumvi. Kwa hivyo kwa sababu ya hii ya kunyanyaswa, saizi kijana ambaye ako hapa hana pesa, kijana hana kazi, mama hawezi uza mboga yake, mama anaweza tamani sana kufa, kijana anaweza tamani sana kufa, kijana anaweza tamani kujinyonga, lakini huyo kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga. Kwa hivyo maneno ya Zakayo hatutaki kusikia hapa Nyanza. Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno? Jambo la mwisho, tunaombea baba ndiye baba. Na ni baba kwa sababu kama kuna tabu, ana jawabu la ajabu kwa adabu. Na tunaombea baba, tunakuombea. Kama baba anataka kuenda EU, tunamuombea Mwenyezi Mungu ambariki, apate. Lakini wakati huu ni rahisi sana baba kutoa Zakayo kule State House. Kwa hivyo mimi kwa upendo wangu ningependa baba Raila Molo Diga, raundi hii. Wangapi wamekubali baba aende Ikulu? Na baba akiamua sasa aende Ikulu. Akiamua aende Ikulu, nani tosha? Nani tosha? Nani tosha? Nani tosha? Nani tosha? Kama kwa nguvu wandai asiye, nani tosha? Nani wamekubali hiyo? Kama viongozi tumeshikana, hatutaki tutengane, tunataka tufanye kazi kama kitu kimoja. Tunakubaliana hivyo. Tushikane na viongozi wetu wote mpaka upia wandai, tushikane pamoja ili tusaidie watu wetu. Watu wetu wanateseka sana. Lakini tulisema wewe kama ni kijana, wewe kama ni Gen Z, wewe kama ni millennial, wewe kama kijana, if you cannot be on the table,
kaka, kaka kanya peon. Wan ana wuon amor kodu kabisa. Wana wuon bende akuhakikisha aero agwaro kamano. Aliye kwa kabisa. Ora joga. Amor kabisa. Akwayo kenda wuon kake na dok nyaka Kisumu alafu dhi Nairobi. Wai kumanda mano na biro on Tuesday next week. Alafu Wednesday, alafu Thursday next week. Every Tuesday, every Thursday.